Mimi naomba msamaha ya kwamba wiki iliyopita waumini wa Kristo, watu wa Mungu walipigwa tear gas na askari wetu. Mimi nataka niwaambie hawa askari wetu ni watu wazuri. Wale walilete shida ni wale wako huko Nairobi, wale wenye kiburi, wale wenye ujeuri na wale wenye ukumbafu. Ndio wanasema, wanashurutisha hawa askari wazuri hapa ati wapige kanisa tear gas. Hawa askari ni Wakristo, wengi ni mahasla na ni ndugu zetu. Wape makofi ya askari wetu wa hapa, wapigie makofi. Tunaelewana? Hawa wadogo hawa hawana shida. Hawa ni watu wanamcha Mungu. Hawa ni watu mahasla. Hawa wanajua shida ya mwananchi. Shida iko huko juu. Mahali kuna watu wenye kiburi. Mahali kuna watu wamerogwa. Mahali kuna watu wako na ujeuri na kiburi mingi. Na mimi nataka niwaulize, tuwaombe na tuwasamehe kwa sababu wao hawajui ile wanafanya.